Mheshimiwa Uhuru Kenyatta jana akiwa katika hali ambayo si ya kiheshima. Heshimu yeye na tuende mbele. Ndiposa wewe pia utaheshimika. Kama tunajiita sisi ni wanademokrasia, tuishi katika mifumo na misingi ya demokrasia. Mstaafu Rais Uhuru Kenyatta apumzike nyumbani na amani. Sisi tuomba amani ya Kenya. Tumekaa muda mrefu, marais wote watatu tumekaa nao vizuri, hakuna shida. Sisi tunasikitika sana wale vijana wanaouawa. Mimi kama kijana inaniuma. Kwa wale wote ambao wanamwaga damu kwa sababu ya kupigania mambo ambayo hayafai. Ninaomba kuongea na vijana wenzangu waweze kuangalia wasitumike vibaya na wanasiasa. Japokuwa maisha ni magumu kweli, sote tunaumia. Lakini usikubali kutumika.